jamani ni nimeamka na asubuhi hii. Complaints za watu wa Utange zimezidi. Kuna tukutuku mbili na polisi wa kike mmoja. Huyo polisi wa kike anasumbua watu wa Utange. Na huyo polisi wa kike ni mfupi, anamwanya. Na sijui ni polisi wa wapi na hataki kusema ni wa wapi. Wakibisha milango ya watu wa Utange, wanatoa watu kidemand kilazima. Watu wakiwa wakali wanajifanya ama siye huyu, ama siye huyu. You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam. Karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, hii ndio channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotendeka nchini na nchi za ugaibuni. Cha muhimu tu niweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kutufuatilia endapo tutakuwa tunapost chochote kwenye mitandao yetu. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu kama TikTok, Instagram, Facebook page na zingine mingi. Guys, kuna ile story niliweza kuwaambia, you don't know what's happening in Bamburi. Bamburi kulikuwa na ile story ya PDD wa Bamburi. But right now kumekuwa na polisi ambao wanaweza kusumbua wakaazi wa Bamburi Utange. Kuna ripoti imeweza kusemekana kuwa kuna polisi ambao wanasumbua wakaazi wa Bamburi Utange. Na inasemekana kuwa hao polisi wanaweza kuja kubisha milango waseme uweze kufungua pale. Na wewe ukiweza kufungua pale inakuwa wanaanza kukuharas, wanaanza kusema kuwa kuna makosa fulani yenye uko nayo. Maneno tu ambayo yameweza ku tokea pale Bamburi, inasemekana Bamburi mapolisi fulani, polisi mmoja mnono, inasemekana ni polisi mnono amekula vizuri. Kuna hao polisi manzee wanasumbua sana. Kuna time tuliweza kuonyesha polisi ambao wanasumbua, traffic police ambao wanasumbua upande wa hapa Mombasa ukielekea feri nini, barabara hizi routes. Na kwa sasa watu wa Bamburi mmepatikana, watu wa Bamburi. Kuna story kuwa inasemekana polisi fulani wanakuja hapa Bamburi na kuweza kusumbua. Ni kesi ukipatana nao polisi, jaribu kuuliza polisi waweze kuwapatia ama waweze kukupatia kitambulisho chao cha kazi ndipo waweze kufungua. Ha, polisi inasemekana wana si wa polisi, ni watu tu wameweza kujivalisha manguo magwanda za polisi pale. Hii ni tahadhari kwa watu wa Bamburi. Nimeweza kumuona pale Amal Sonko 001 ameweza kupatiana ripoti. Na hiyo ripoti si yake mwenyewe tu, inasemekana kuwa ameweza kutumiwa message na mashabiki zake ambao wanaishi maeneo ya Bamburi ili kuweza ku atarisha watu kuhusu ilo swala. Na hivi ndivo Mal 001 aleza kuwatahadharisha watu ambao wanaishi Bamburi, watu ambao wanaishi Utange. Moso Utange, inasemekana hii kesi imekithiri sana sana. Salamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. Jamani, nimeamka na asubuhi hii. Complaints za watu wa Utange zimezidi. Kuna tukutuku mbili na polisi wa kike mmoja. Huyo polisi wa kike anasumbua watu wa Utange. Na huyo polisi wa kike ni mfupi, anamwanya. Na sijui ni polisi wa wapi na hataki kusema ni wa wapi. Wakibisha milango ya watu wa Utange, wanatoa watu kidemand kilazima. Watu wakiwa wakali wanajifanya ama siye huyu, ama siye huyu. Kila mahali ni complain, pamekuja wakaazi karibia 6 asubuhi. Wana complain na wameonekana katika places kadhaa. Jamani, ni watu wa Utange. Huyo si polisi. Huyo mwanamke anayetumiwa na bango za polisi si polisi. Jamani, mukiona tuktuku mbili na polisi au polisi wa kike nasikia yuwajificha, wakimkianza kuuliza uliza, wadio yajitokeza. Huyo polisi wa kike mkimuona, jamani, naomba mumshike, awaambie station anayofanya na awaambie ni nini anatafuta. Watu wakija juu wanaenda. Wanajifanya osi hapa tumekosea, osi hapa. Complaints ya watu wa Utange wame raise inbox yangu, wanasema kwamba imekuwa too much. Tafadhali mkibishiwa milango, muone matuktuk na watu vibonge vibonge sijui ama si vanti.
wako hizo. Mmenisikia? Uko uli uko mali po mnasikia juzi ni kwako ni wapi anti? Bombo. Bombo. Wamekwenda jana Jumapili. Jana ndio ilikuwa Jumapili. Jana Jumapili asubuhi saa 2. Jamanini, watu wa Utange msikubali kubishwa upuzi. Mukibishiwa awaambie nyinyi polisi watoeni kadi ya polisi. Tena msiamini, nendeni na wao mpaka station muhakikisha OCS wao wajua. Kuna watu wanatumia njia ya polisi sasa. Be alert na niyo mwanamke ni huyo mmoja ninaposikia. Na nasikia yasumbua Utange na matukutuku mbili. Hii ni issue kutoka bombo, watu wa Kiembeni, watu wa Utange jamanini. Ukiona mabishiwa mkifungua, mkiona wanaume hapo karibia wanaume 6 7 sijui 8. Yaani tulikuwa tumesema ngapi wamkuja? Jana wamekuja 8. Huko. Jamanini mimi niliwaambia mimi chairman. Chairman wa Utange. Kesi zote zinakuwa complaint kwangu. Kwa hivyo tafadhalini mkibishiwa milango, mkiambiwa wasi sisi mshikeni mpaka kwa police station. Na siku hiyo aseme nani anatafuta. Sina mengi, nishafikisha ujumbe na ujumbe ndio huo. Mimi nimewachukua picha jana Amal wakati wamekuja kututoa nje wakasema wanataka 1k kwa kila mtu. Guys, firimbi hiyo nimeiliza. Iwapo watakuja waseme sisi mpolisi, yani hapo hoye hoye yenyewe. Munapiga station zote wajitambulishe majina yao. Yaani tam siwachukua mkaenda na police station manake wanaweza wageukia mbele. Hapo hapo mawazingira. Mtu anatoka wawili wanaenda station wakiuliza wasema majina yao ni wapi. Na mnawachukua video. Muna hiyo video nitumanishie mimi ni post. Nakwambia hawa watu hao si mapolisi. Na wanaharibu stations. Manake hawasemi ni polisi wa wapi. Kuma nina zangu mimi nipatane nao. Yaani waje tu ghafla tu nipatane nao. Watafurahi. Very good. Thank you. Thank you for the information, my sister. Thank you. Wapuuzi sana. Jamani firimbi ende kwa kila mmoja. Mtu akikubishia akikwambia ni police officer, kwanza muulize wewe watoka wapi? Police station gani? Uweza tafungua ukala chuma. Nyinyi wenye kufungua milango msifungue. Uweza fungua ukala chuma. Alafu kwa akili zangu hizi pumbavu. Hao wanakuja wanakuambia fungua nyumba, wanaangalia vile kulivyo alipo anasema si hapa. Wakitoka usiku wajaibiwa. Wanakuplania. Kama ule mama kule akaibiwa vyombo vyake vyote, polisi alikuja hivyo hivyo. Kwa hivyo maidia be alert Kiembeni, boyo kwetwaje huko Bombo, Shanzu, Majaoni, kule chini kote Shanzu nzima. Utange mzima Kiembeni paka chini huko Bombo huko. Muwe alert. Jamanini nawapenda ndo maana. Wasikose step. Wasikose step. Ewe. Mimi mwenyewe maisha yangu hayo hayo. Alafu sasa mtu aje ni ewe. Msikubali. Mweza fungua mlango mkawekelewa chuma. Kwanza sisi polisi wanavaa kila kitu cha polisi paka na too. Alipo utakuja kusema polisi walikuja kwangu wakamtukulia wakamtukua mume wangu kumbe hata si polisi. Mkekea lawama maskari. Na wakati kumbe si maskari. Alert, mtu akikubishia kwamba mimi ni police officer panda na juu. Wewe tena kwa mchukua na video kwa juu huko kwa dirisha. Wewe police officer wa wapi? Mimi wewe wa wapi? Kama nyumba yako gorofa panda paka juu huko. Wa wapi police officer? Ama uelewelewe pigia jirani yako simu asimame kwa nje au achukue video. Mutakoma safari hii. Mumeona Utange kumejengwa mmeanza. Shii. Tutawakula tire this time.